Habari zenu ndugu watazamaji. Mimi ninaitwa Jean Didier Uwingabiye. Na hapa ni kwenye mtandao uitwao Liberty Speaking. Wewe jina lako ni nani? Nadhani umeshanijibu. Leo nimewaandalia mazungumzo ya Kiswahili. Katika mazungumzo yafuatayo mutapata vitu mbalimbali ambamo watu fulani watakuwa wakizungumuza kuhusu dhana mbalimbali. Kwa hiyo lazima kufanya mazoezi baada ya kusikiliza mazungumzo hayo. Hebu tuendelee. Habari za hapa? Safi sana bwana. Habari za safari? Salama tu. Jina langu Matthew Dunstan. Chumba changu kiko wapi? Chumba chako? Ndio, chumba changu. Nilipiga simu jina kuwakesha chumba. Sina habari hapa. Samahani. Subiri bwana. Unataka chumba cha mtu mmoja leo? Ndio. Naomba chumba chenye choo na bafu. Kipo kimoja kwenye ghorofa ya tatu. Sipendi ghorofa ya juu. Mimi napenda ghorofa ya kwanza. Kipo kimoja kwenye ghorofa ya kwanza, lakini kidogo. Si kitu. Chumba kidogo kitafaa. Nitaondoka kesho. Sawa. Tukae wapi? Tukae pale karibu na dirisha. Je, mnapenda chakula gani? Wali kwa samaki. Samaki wa namna gani? Sijui. Wana changu na kingfish. Ala! Kingfish! Jina lake kwa Kiswahili? Kingfish ndio nguru. Haya basi. Wali kwa nguru. Na wewe kaka? Mimi napenda wali kwa nyama. Upendi biryani? Biryani ni chakula gani? Ni wali kwa nyama pamoja na viungo vingi. Viungo? Viungo ndio kama iliki, dalasini na bizari. Naona biryani ni kali. Si kali sana. Ninyi ndio wageni wetu. Haya basi, nitakula biryani ya nyama ya ng'ombe. Haya, vizuri. Mimi napenda wali kwa kuku, kaka. Tukae wapi? Tukae pale. Dirisha. Je? Wali kwa samaki namna gani? Sijui. Changu. Tangu. Ala. Jina lake kwa Kiswahili ndio nguru. Basi. Haya basi. Biryani kabisa pamoja na viungo kama iliki, dalasini, bizari, ona, kali, ninyi au nyinyi. Kula nyama ya ng'ombe, mi kuku, maandazi, mahamri, matango, mishikaki, muhindi, gunzi, muhogo, nyama ya mbuzi, nyanya, vibibi, vitumbua, vitunguu. Unahitaji matunda gani leo? Nahitaji machungwa. Ebu njoo bwana, karibu za asubuhi. Njema tu mama. Habari zako? Salama bwana. Machungwa haya ni bei gani leo? Haya, shilingi 20, 20, haya 25. Allah, kali mno. Punguza bei bwana. Nahitaji mengi.
Unataka mangapi? Naomba 40. Basi, chukua kwa ya shilingi 15. Madogo haya. Vizuri. Mapapai, je, unauza ngapi? Mapapai, je, unauza bei gani? Mapapai ni shilingi 30. Kwa nini ghali hivi? Sio ghali, ndio bei yake. Hebu punguza bei bwana. Ninahitaji matatu. Haya mama, nitakufanyia shilingi 25. Tunda mengine? Hapa pana ndizi. Sihitaji mengine. Haya yatatosha. Tuna migomba shambani. Jamani, bado mpo hapa? Tunakwenda mkahawani. Tuna kiu sana. Haya, kwaheri bwana. Kwaherini. Soko au sokoni. Hitaji matunda. Machungwa. Ebu. O. Hebu. Bei. Shilingi 20. Mno. Punguza. Chukua. Mapapai. Uza. Kwa nini? Hivi. Sio. Nitakufanyia. Hapa pana. Ndizi. Tosha, migomba, shamba au shambani. Jamani, bado, mikahawani, kiu, tuna kiu sana. Kwa heri, kwa herini. Matungwa mengi sana. Ndiyo. Nitawatengenezea wageni maji ya machungwa. Ah, vizuri sana. Mutapika chakula gani jioni? Tutapika biriani. Vizuri kabisa. Lakini dada hapendi nyama. Ndiyo, hapendi nyama. Tutampikia biriani ya mboga. Haya basi, utakunywa nini? Dada, unapenda kunywa soda? Sipendi kunywa kinywaji baridi, napenda chai ya rangi. Na wewe bwana, chai, kahawa, soda? Napenda soda. Nitakunywa kahawa, na wewe je? Maziwa baridi. Basi, kaka, lete chai moja ya rangi, kahawa moja, soda moja, na maziwa gilasi moja. Je, chakula? Sina njaa sana, lakini naona sambusa pale. Unapenda sambusa? Sana. Napenda sambusa za mboga. Basi, vinywaji pamoja na sambusa mbili mbili. Bibi huyu, mletee sambusa za mboga. Tengeneza. Nitawatengenezea wageni maji ya machungwa. Ah! Pika. Vizuri kabisa. Tutampikia biriani ya mboga. Soda. Kinywaji. Chai ya rangi. Gilasi. Njaa. Sina njaa sana. Sambusa za mboga. Sambusa. Mbili mbili. Mletee. Mama Fatuma atanisaidia kushona gauni. Ana cherehani? Ndiyo, anayo. Unapenda kitambaa hiki? Napenda nakshi yake, lakini sipendi rangi nyekundu. Unapenda rangi gani? Napenda rangi ya kijani na buluu. Unapenda mavazi haya? Sana, nayapenda, ila sipendi sana magauni. Sipendi mutindo huu. Mikono ni miembamba sana. Tena ni ghali sana. Bwana Hamisi, hujambo? Si jambo sana. Za siku nyingi? Njema, za nyumbani? Salama tu, karibuni. Kutana na B. Alison, mgeni wetu. Karibu bibi, habari yako? Njema bwana.
Unatafuta kitambaa cha namna gani bibi? Kanga? Kitenge? Batiki? Una batiki? Tunazo. Zipo karibu na mlango, ukuziona? Basi, nitakuonyesha. Vizuri, mimi nakwenda sokoni sasa. Nitarudi baada ya nusu saa. Sanaa, saidia, kushona, gauni, cherehani, anayo, kitambaa, hiki, nakshi, rangi, rangi nyekundu, rangi ya kijani, blue, mavazi, haya, ila, mtindo, huu, mikono, tena, msaidizi, kutana na, tafuta, kanga, kitenge, batiki, tunazo, mlango, onyesha, rudi, baada ya nusu saa. Mafundi wamemaliza kukarabati kanisa lile? Bado. Wamekarabati paa lakini kuta bado. Sasa ni saa 10:30. Dada yuko wapi? Basi? Sijui. Baada ya chakula cha mchana alisema atakwenda maktaba asome magazeti ya Kiingereza. Afadhali asome magazeti ya Kiswahili. Jamani, samahani, nimechelewa sana. Mbona unachelewa hivi? Nilitoka maktaba mapema. Mara niliona shanga zangu nyeupe zimepotea. Nilianza kuzitafuta njiani karibu na maktaba. Umezipata? Sikuzipata. Pole dada. Asante. Basi, twende wapi? Tuendelee kutembea karibu na bahari. Haya. Twende. Mutapata nafasi kwenda Zanzibar kwa boti. Mutapata tikiti ofisini pale. Ukutani pana ratiba. Afadhali twende Zanzibar kwa ndege. Ni safari ya dakika 20 tu. Lakini ni ghali zaidi. Matembezi. Jioni. Mafundi. Maliza, karabati, kanisa, lile, bado, paa, kuta, sasa, saa 10:30, jua, baada ya chakula cha mchana, mchana, maktaba, asome, magazeti, afadhali, chelewa, hivi, toka, mapema, mara, ona, shanga, anza, twende wapi? Twendelee, kutembea, bahari, nafasi, boti, tikiti, ofisi, ukuta, ratiba, dakika, zaidi. Usisahau kubonyeza ile ishara ya kengele ili kupata masomo wakati wowote tutakapo ya sukuma hapa. Na pengine kama una marafiki, usisahau kuwachangiza masomo haya mazuri ambayo mnaletewa na mtandao uitwa Liberty Speaking TV. Na usisahau kubonyeza batoni itwayo like. Na mimi nilikuwa mwalimu wenu mpendwa ambaye ni Jean de Dieu Uwingabiye kutoka nchini Rwanda. Kwa herini.